hasa kwa vijana, nafurahi kwamba naona wengi hapa. Na nataka kusema kwamba moja ya changamoto kubwa ya vijana ni kutojiamini. Kwamba kuna baadhi ya vijana ambao nakutana nao mimi kwenye mitandao au kwingineko, wanasema bwana mzaa huyo mna kitu, hayes kitu. Sasa hilo sio tatizo langu mimi, ni tatizo la yule anayesema hivyo. Kwa sababu yeye akijitazama kwenye kioo akajiaminisha kwamba hawezi, basi anaamini hakuna mwingine yote anayeweza. Sasa hilo ni tatizo kubwa. Sisi vijana tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Nchi hii imefika hapa ilipo, na kama nilivyosema awali, kwa sababu ya kazi kubwa ambayo imefanywa na vijana. Vijana ndio walotafuta uhuru wa nchi hii. Vijana ndio walikuwepo siku ya kwanza Tanzania inakuwa nchi huru. Watu wote walikuwa wanafanya maamuzi makubwa kuhusu nchi hii ni watu wenye miaka 32, 39, 28. Lakini vijana wenzangu wa sasa ambao wana fursa kubwa ya kujua mambo mengi, wamesoma sana, wanajikunyata, wanadhani future ya nchi tuwakabidhi watu ambao tayari wana jana nyingi na wana kesho chache. Lakini sisi wenye kesho nyingi tunataka kesho hizo zijengwe na watu wenye jana nyingi. Hilo ni tatizo. Kwa nataka tubadilishe na hakuna sababu ya kuogopa, na wakati ni sasa. Asanteni sana.